Hamjamboni, karibu kwenye kipindi chengine cha Wiki Procedure, na leo hii tutaweza kuangalia jinsi ya kujisajilisha kama mtaalamu wa tathmini ya athari za mazingira au ukaguzi wa mazingira. Ukipenda kwa lugha ya kimombo, how to register as an environmental impact assessment and environmental audit expert. Na hapa chini tumeweza kupa kiunganishi, yani link, ile tuweza kukuelekeza kwenye tovuti yetu ya Wiki Procedure. Pale tumeweza kupa maelezo zaidi ya jinsi unawasilisha ombi hili la kuweza kujisajili kama mtaalamu wa athari za mazingira nchini Kenya. Ukipenda kwa lugha ya kimombo, how to register as environmental impact assessment and environmental audit expert. Ukiweza kuangalia kwenye upande wa kulia hii ukurasa wetu, tumekupa jinsi ya wewe unaweza chagua ile lugha rahisi kwako kuelewa, na kwa kubonyeza hii ishara ya chini na kwa kuchagua ile lugha rahisi kwako kwa moja wapo wa zile lugha zitaweza orodheshwa hapa, hiyo lugha uliyochagua itaweza kutafsiriwa na maelezo yote yataweza kuchapishwa katika hiyo lugha umechagua. Kwa mfano tumeweza kuchagua lugha ya Kiswahili na maelezo yote yameweza kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili, kwa hivyo nitaweza kusoma kwa urahisi na kupata maelezo yote. Zaidi ya hiyo, pia tumeweza kupa viunganishi vya nje, yani external links, zile zitaweza kukupatia maelezo zaidi ya jinsi unaweza jisajili kama mtaalamu huyu wa mazingira. Zaidi hapo pia tumeweza kupa viunganishi za fomu za kufanyia maombi, na unaweza chapisha hii fomu kwa urahisi kwa kubonyeza hapa, ama pia kubonyeza kutembelea tovuti ya NEMA na kuweza kuchapisha fomu kupitia tovuti ya NEMA kwa kubonyeza hapa kwenye downloads. Pia kwenye ukurasa wetu tumeweza kupa kiunganishi ile itakupeleka kwenye jukwaa la mtandao, yani online platform ya NEMA, na kupitia hapo tutaweza kutembea na kuitembelea na kuwasilisha ombi lako la kujisajili kupitia njia la mtandao, na tutaweza kupitia fomu wenyewe ya maombi kuona vile unapaswa kujaza na mali unafaa kuwasilisha, na pia tuweza kutembelea hii jukwaa la mtandao kuona vile tunaweza wasilisha ombi letu kupitia njia hizi. Lakini kabla tujiendelea na kipindi, ningekuhusihi uweze kubonyeza like button, naweza kubonyeza subscribe button kwenye YouTube channel yetu, niweze kupata taarifa kila wakati tunapochapisha video mpya kwenye ukurasa wetu ya YouTube. Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi chetu cha leo, na orodha zile vitu tutaweza kupitia leo ni kama vile haja ya kujiandikisha kama mtaalamu wa mazingira, walali wa kufanya ombi, nyaraka zile zinahitajika, hatua za kufuata wakati unapofanya ombi, malipo, kipindi cha walali, wakati wa usindikaji, maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano. Na maelezo mengine yale yatatupa maarifa zaidi ya jinsi tunaweza wasilisha ombi hili ya kujisajili kama mtaalamu wa mazingira, aidha kuangalia athari au ukaguzi. Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi chetu cha leo, na kinaletwa kwako na wikiprocedure.com. Haja ya kujiandikisha kama mtaalamu wa mazingira. Mamlaka ya usimamizi wa mazingira ya taifa, yani National Environment Management Authority NEMA, ndio hutekeleza usimamizi na udhibiti wa jumla juu ya mambo yote yanayohusika mazingira nchini Kenya. Na haja ya usajili ni ufuatayo: usajili kama mtaalamu wa tathmini athari za mazingira na ukaguzi wa mazingira ni mojawapo ya hatua ya serikali kupitia NEMA kuhakikisha kuwa mwendo wa kimaadili na kitaaluma inazingatiwa. Inadhibitisha kuwa pia unafuata kanuni za NEMA, na usajili ni mojawapo ya mahitaji ili uweze kupewa ama kufanya ombi la leseni. Uhalali wa kufanya ombi, kuna uhalali wa aina tatu. Unaweza kuwa mtaalamu ama wataalamu wa shirika, associate expert kwa lugha ya kimombo. Hapo unahitaji kuwa na shahada katika taaluma yoyote, pia uweze kuwa na mafunzo ya utathmini ya mazingira au ukaguzi kutoka taasisi inayojulikana. Pili, kama unataka kuwa mtaalamu kiongozi, yani lead expert kwa lugha ya kimombo, unahitaji kuwa na shahada ya kidaktari katika taaluma yoyote pamoja na mafunzo ya utathmini ya mazingira na ukaguzi kutoka taasisi inayojulikana, na uzoefu wa kazi wa miaka tatu katika shughuli zinazohusisha tathmini ya mazingira. Shahada au unaweza kuweka na shahada ya kwanza kwa uwanja wowote pamoja na yoyote pamoja na mafunzo ya utathmini na mazingira na ukaguzi kutoka taasisi inayojulikana, na uzoefu wa miaka minane katika shughuli zinazohusika na tathmini ya mazingira, tathmini ya athari za mazingira.
Tatu, kama mnataka kuanzisha kampuni ya wataalam, kwanza unafaa kuwa na udhibitisho inaonyesha kuwa kampuni yenyewe inaweza kufanya kazi hii husika. Pili, unafaa kuwa na angalau waajiri wawili wawe wataalam wa mazingira na ukaguzi, na moja wawili wawe wataalam wa mazingira na ukaguzi, na mmoja awe na mmoja wa wataalamu lazima awe mtaalamu kingozi. Hivyo kwa lugha nyingine, yani kukuweko na one lead expert na two associate experts kwa lugha ya kimombo. Na unahitaji pia kuna vyeti vya leseni za usajili na cheti cha usajili ya kampuni. Nyaraka zinazohitajika kufanya ombi, unahitaji nakala ya kadi ya kitambulisho ya taifa au pasipoti, vyeti vya kitaaluma, cheti cha mafunzo ya tathmini ya athari ya mazingira, cheti cha usajili wa kampuni na udhibitisho wa risiti ya malipo. Hatua za kufuata: hii ombi unaweza ifanya wewe mwenyewe, na kama unafanya ombi mwenyewe unapaswa kuanza mchakato huu wa maombi wa kutembelea ofisi za mamlaka ya usimamizi wa mazingira ya taifa, yani hapo NEMA, ili uweze wasilisha ombi lako la kujiandikisha. Na huko utapewa fomu ya maombi ya leseni ya zoezi kama mtaalamu wa tathmini ya athari ya mazingira au mkaguzi wa mazingira, ili uweze kujaza na kuwasilisha. Fomu hii pia unaweza kuchapisha kupitia njia ya mtandao kupitia tovuti ya NEMA na uweza kujaza bila kuwasilisha, na pia kupitia tovuti yetu ya Wikiposija unaweza chapisha fomu yenyewe. Kwa hivyo ukishachapisha fomu, jaza habari zile zinazohitajika kwenye fomu ya maombi, kisha fanya malipo ya ada ya usajili, kisha ambatanisha fomu ya maombi na uwasilisha pamoja na risiti ya malipo na nyaraka zile zote zinazohitajika kwa ofisi ya NEMA kwa ajili ya usindikaji. Na hapo pia unaweza pia kutuma unaweza tuma hiyo ombi lako kupitia njia ya posta iweze kumfikia mkurugenzi mkuu wa NEMA. Tutaweza kupa anwani ya posta vile tukiendelea na kipindi chetu. Cheti cha usajili kawaida huwa kiko tayari baada ya kipindi cha siku 7, na taarifa kukusanya cheti ya usajili utapewa kupitia njia ujumbe mfupi ya simu ya rununu. Na utahitajika kukusanya leseni yako kutoka ofisi za NEMA na hakikisha kuwa umebeba ushahidi wa kitambulisho wako wakati umekuja kukusanya cheti. Njia nyingine ya kuweza kufanya ombi lako unaweza ifanya kupitia mtandao. Kwa hivyo fungua tovuti ya mamlaka ya usimamizi ya mazingira ya taifa, yani NEMA, ili uweze kuwasilisha ombi yako. Hapo unaweza enda hapo chini kwenye licensing portal tab, na hapo ukishaweza kubonyeza hapo enda hapo kwenye pande wa kulia na uweze kubonyeza kwenye new applicants only. Na hii itakuweza kupeleka kwenye ukurasa wa usajili ambako utatakiwa kujaza maelezo yako ya kibinafsi. Kwa hivyo utaweza kufungua, bali ukishajaza hizo maelezo yako ya kibinafsi utaweza kupeana namba yako ya siri. Na kwa hivyo ukishapeana maelezo yako, barua pepe itatumwa kwenye anwani yako ya barua pepe. Kwa hivyo tembelea barua pepe yako na utaweza kubonyeza kiunganishi ile itaweza kudhibitisha kwamba ni wewe ndio umefungua akaunti. Kwa hivyo ukishafungua hiyo akaunti utapeleka, itakurudisha kwenye jukwaa la NEMA, kisha jaza taarifa zile zote zinahitajika, na utaweza pia kupewa na njia ya kufanya malipo. Kwa hivyo fanya malipo inatakikana na uhifadhi risiti ya malipo pakia ama upload nyaraka zile zote zinahitajika, kisha bonyeza wasilisha ama submit. Ingiza nambari ya risiti na tarehe ya kufanya malipo kwenye akaunti ile siku ulifanya malipo kwenye akaunti ya benki ya NEMA, kisha wasilisha ombi lako na uchapisha taarifa ya maombi. Na cheti cha usajili kitakuwa tayari baada ya siku 7, na taarifa ya kukusanya cheti chako kitafanywa kupitia barua pepe na ujumbe fupi wa simu. Na utahitajika kukusanya leseni wewe mwenyewe kutoka ofisi ya NEMA baada ya kutoa ushahidi wa kujitambulisha. Malipo ni ifuatayo: malipo ya usajili, mtaala mshirika, yani associate expert. Wa Kenya wanalipa shilingi 2000, wasio wa Kenya ni 6000. Mtaalamu kiongozi, yani lead expert, wa Kenya ni 3000, wasio wa Kenya ni 9000. Makampuni ya wataalamu za wa Kenya ni 5000, za wasio wa Kenya ni 15000. Kwa hivyo fanya malipo kwenye akaunti ya NEMA kwenye banki ya Kenya Commercial Bank, tawi la KICC, na akaunti yao ndio hii hapa. Kipicha walali ni mwaka moja, wakati wa usindikaji ni siku 7, na maelezo ya ofisi
Maeneo ya ofisi na maelezo ya mawasiliano ni ifuatayo. NEMA unapatikana pale Popo Road South C, jijini Nairobi, Mombasa Road. Anwani yao ya posta ni 67839 -00200. Kwa hivyo unaweza wasilisha ombi lako kupitia kumtumia mkurugenzi mkuu wa NEMA na utumie hii sanduku la posta na uweze kuituma jijini Nairobi. Utaweza kumfikia na utaweza kupata mawasiliano jinsi utaweza kuja kuchukua fomu yako. Na jukwaa lao la mtandao ndio hii portal.nema.go.ke. Maelezo mengine kuwa ni kufanya upa leseni ya mazoezi. Hii ni baada ya usajili, wataalamu wanafaa kufanya upya usajili wao, na hii ni kila baada ya mwaka mmoja. Na mahitaji ya kufanya upya leseni ni risiti ya malipo na nakala ya leseni ya mwaka uliopita. Kwa hivyo asanteni kuweza kutazama, na kabla tujamaliza, kama desturi, tuacha tuweze kupitia fomu ya haraka haraka tuweze kuona vile jinsi inafanana. Kwa hivyo fomu yenyewe ya kufanya maombi ndio hii. Hapa unapaswa kuweza kujaza jina lako, PIN, jaza habari kukuhusu, uweze kuandika kiwango cha masomo na utaalamu wako. Na ukiweza kujaza hii, uweze kutia sahihi. Na hapa pia umeweza kukupatia akaunti pale unafaa uende kufanya malipo. Na ukishafanya malipo unaweza ituma na posta kwa mkurugenzi mkuu, kwa ndo hii anwani ya posta. Na ukiweza kuwasilisha hii pamoja na zile unaweza wasilisha hii pamoja na zile nyaraka zinahitajika, na utaweza kupata leseni yako ya mtaalamu wa mazingira. Njia ya pili pia tumeweza kuona, ukikuja hapa kwenye tovuti ya NEMA, ukikuja hapa chini kwenye licensing portal, hapa ukibonyeza itaweza kukupeleka kwenye hii ukurasa, na hii ukurasa umepewa. Kwa wale tayari wamesajilisha, unaweza ingiza hapa username yako na password, mtaweza kuingia. Kwa wale bado, unafaa bofya hapa juu hapa kwenye register, na hapa watakuweza kukuuliza maswali kuhusu, uweze kujibu jina lako, anwani yako ya posta. Na ukiweza kujibu unaweza kubonyeza submit, itaweza kukutumia barua pepe kwenye anwani yako ya email, na kutoka hapo utaweza kuthibitisha kuwa ni wewe. Na ukiweza kujibu ukiweza kubofya hiyo kiunganishi ile, utaweza kutumia, utaweza kurudisha kwenye hii jukwaa. Na kwa hii jukwaa pia utaweza kupewa nafasi ya kuingiza taarifa zaidi kukuhusu, na hapo utaweza pia kupewa nafasi ya kuweza ku-upload zile nyaraka zinazohitajika. Na kisha hapo ukiweza kubonyeza submit, utaweza kupewa taarifa ile siku leseni yako itakuwa tayari, na utaweza kulogin na kuweza kuchapisha leseni yako ile itaweza kutumwa kwenye hii akaunti yako. Kwa hivyo asanteni kuweza kuangalia kipindi chetu cha leo, na kabla tujamaliza, ningewasihi tena muweze kubonyeza like button na muweze kubonyeza subscribe button, na kuombea kila laheri, kuwa na siku njema.